Hiyo mambo ni vipi? Nasoma kila mmoja kupoa. Moja ya story ambazo zimeweza kusambaa zaidi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na familia ya Queen Dali, na unaweza kusema pia baba, mama na watoto. Hakika watu wakisema familia inaweza kujumlisha baba, mama na watoto. Japo inawezekana mmoja hapo akipungua, lakini kwa jumla familia inakamilishwa na watu hao hapo. Hapa namzungumzia mwanadada Queen Dali, ambaye siku chache tumeweza kupata taarifa kwamba ameweza kupata mtoto wa kike. Mtoto huyo hapo wa kike ambao ameweza kumpatia jina la Balkis, ambapo mama yake halisi au baba yake halisi ni Ishaka, ambapo tumeweza kushuhudia tangu aweze kufunga ndoa hakuweza kutokea chochote kama kugombana na vingine kama hivyo, kama zilivyotokea ndoa zingine ambazo tumeweza kushuhudia katika mitandao ya kijamii. Mwanadada huyo Queen Dali, ambapo pia anafahamika kama ni mdogo wake Diamond Platinum, Mwenyezi Mungu kaweza kumjalia mtoto wa kike, na kama nilivyowaambia amepewa kwa jina la Balkis. Lakini pia kwa upande wa pili, wasanii wenzake hawakuweza kumwacha nyuma na kuweza kumpa shoutout pamoja na hongera kwa kuweza kupata mtoto wa kike. Hakika ni jambo moja zuri sana. Lakini pia kwa kaka yake Diamond Platinum, pia na yeye kukuwa ni kaka mkubwa, kaka wa kwanza au sio bana, hakuweza naye kuwa mbali. Aliweza kusema maneno machache kipindi waliweza kuwa pale katika room ya hospitali. Diamond pia alisema ameweza kufurahishwa na tukio hili hapo la dadake kuweza kupata mtoto wa kike, na aweza kumwagia hongera sana nyingi, na pia amesema yeye kama kaka mkubwa ataweza kuplay party nzuri katika kuweza kumhakikisha mtoto huyo Balkis Ishaka ameweza kukua vizuri na kuweza kufuata mienendo ya dini na kuweza kufikisha yale malengo ambayo familia kama familia imeweza kujijengea. Katika familia Diamond Platinum, Queen Dali ni amekuwa ni mwanamke pekee ambaye ameishi katika ndoa kwa muda mrefu na kuweza kupata mtoto akiwa ndani ya ndoa. Hakika hilo ni jambo zuri zaidi, na mimi kama mimi pia nimeweza kupendezwa na tukio hilo hapo. Hakika imekuwa ni tukio jambo moja zuri sana. Thank you so much. Hakika hizi ni taarifa ambazo zimeweza kusambaza katika mitandao ya kijamii. Hakika nadhani umependezwa zaidi. Kama umeweza kupendezwa, tafadhali angalia chini ya video, angalia imeandikwa subscribe, hakikisha umbonyeza, tutakufanya jambo zuri sana. Ukipenda unaweza kuniita Zahiri. Thank you so much. This is Daily Zahiri. Keep watching, man.